sisi vile tumeonelea sisi kama jamii ya Wameru kwa jumla ambayo wanahusika kama wakulima wa miraa, tunasema serikali ya Uhuru ingilie kati, kwa sababu kama serikali ya Uhuru itaingilia hiyo soko ya Somalia, ndio ilikuwa ile soko ambayo ilikuwa imeimarisha watu wa Igembe wote kwa jumla, na tunasema serikali ijaribu kusaidia sisi wa Meru, ndio hiyo soko ilikuwa tegemeo. Huko hizi za Ulaya kama Holanzi, Uingereza ilifungwa, sasa tumebakia na soko moja peke yake. Hiyo ikifungwa ni hivyo. Nafikiri hata nafikiri sasa huyu Kenyatta sasa ndio tunaomba kama ni serikali iingilie kwa haya maneno, ndio sisi ama ile pesa ilipeanwa 1 billion iingilie kwa hiyo maneno, ndio hiyo soko, sababu hatuna market yenye imebakia ingine ya kutransport miraa hapa. Na hii kazi imeajiri watu wengi, juu hata serikali wenyewe sasa hizi tugeni wangekuwa ni kama haingekuwa na miraa ni au wote hawatakuwa ni hawangekuwa na kazi ya kufanya. Sasa hiyo tunaomba serikali ingilie huko ndani kwa ndani kabisa, juu hiyo ndio cash crop yetu, na tukitegemea chochote kingine ni miraa tu, na hiyo ndio biashara yetu. Hiyo ndio biashara. Naongea mambo ya miraa sasa, si ndio? Sisi tunataka kufungua sako ya fanyi biashara ya miraa. Wafanyi biashara ya miraa wakati kuko na shinda, wakati kuko na shinda kama ukame, tunachukua pesa kidogo tunapeleka kwa hiyo akaunti, wakati mtoto hana pesa ya shule tunapeleka huko.